hii kazi niko na miaka miwili kwa hii kazi. Na sisi na wenzangu tumekuwa watu wa shirika moja. Tumekuwa tukishirikiana kwa mganga kila Jumatano hivi na hivi. Sasa hii kwa kijiwe wana pikipiki karibia tano juu ya hiyo kusaidiana hivi na hivi kichango. Kwanza kulingana na hii hali ya corona katangu ianze, kazi yetu imekuwa chini. Hawezi beba watu wawili, hawezi beba mtu na mzigo wake, lazima umbebe peke yake. Pia masaa imekuwa yaani inakuwa biashara iko chini. Kwa wenzetu wanayokuwa na inakuwa ngumu kubeba hela. Sawa, tumeshukuru sana mtu. Asante kwa wakati wako. Pia nawe asante.